Of course ni Konde Boy, Konde Gang, Harmonize. Kuna story ambazo zipo chini ya carpet size kwamba Harmonize yupo tena WCB sababu tu ametoa ile sign under WCB kwenye bio yake ya Instagram. I don't think kama ni reason ya kutosha anybody else mbao kwa town aseme kwamba Konde Boy size hayupo under WCB. Lakini stories ambazo zimekuwa town ni nyingi kabisa ambazo zinaweza tufanya tuanze kufikiria hivyo, sababu you know kule kutravel na entourage ya WCB kwenda kwenye Wasafi Festival around around, hakuwa anatumia kabisa gari ya kampuni. Alikuwa anatumia gari ambazo zimekuwa branded Konde Gang. Of course hiyo ni kama click yake fulani hivi ambayo anakuja nayo kabisa kusaidia watu town. Kina Kiuchila sasa hizi amerudi kwenye game kadri ya Konde Boy ama Konde Gang. Of course kuna wasanii wengi tu kutoka pande za Sudan ambao wamefanya nao collaboration juzi kati, na tumemwona pia na Queen Shiba ama Shiba Karungi wakishoot video nyingine. Lakini kama ametoka WCB ama bado yupo pale bana, ni stories ambazo tutazidi kufuatilia kujua kweli kweli Konde Boy kweli kweli ameamua kwamba Konde Gang itakuwa label yake mpya. Isiwe story kabisa, tuende kwenye Facebook ya Anga Caleb Court post picha pamoja, afu kama story zingine kama zifuate hivi. I got the picture already yenye kama nataka tupost sasa hizi. Iko na picha already. Sasa nafanyaje kabisa? Tuenda kwa share to Facebook hapo. Kama uko kwenye Facebook ya Anga Caleb Court utanielewa zaidi. Share to Facebook. Ongoma sasa, leta hizo ma caption na hizo ni nino. Tuweke caption gani leo? Noma na nusu hapa. Of course Costa sema aje Ivani sema Fiesta Africa, kila kitu live kwenye kipindi bana. Fiesta Africa ipo on air right now. I swear it is ipo on air right now. Nice. On Facebook ya Anga Caleb Kondo kama tunapost pamoja tu, mimi na wewe ambao unasikiza size, tell everybody uko ndo kuna shughuli on 99.0 FM mpaka 9 mchana. Sorry, Liz. Leta majina yako mawili. Majina inaandikwaje sasa ngoma? Nikutaje yewani. Sorry, Liz. Unapiga dana alafu una share. Hivo hivo. Let's see. Daka ngapi hizi hapa? Mara pap kabisa hivo daka sifuri. Tuko na picha on Facebook already. Ukifika pale utaona picha vizuri, nipe tu majina yako mawili kweli kweli kwenye comment, afu mimi nitakutajia hewani kila kitu kama kiende sawa sawa. Right now kupitia SMS line yangu 07